نعوذ بالله نعوذ بالله السميع العليم من كل شيطان رجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربي زدني علما. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. J'espère que tout le monde va bien, que tout le monde est bien réveillé, tout le monde a bien dormi surtout, et que tout le monde est bien réveillé, et que chacun a déjà fait chacun a déjà fait son manger, chaque personne a fait son ménage, ou ceux qui sont en train de, qui sont réveillés en retard, ils sont en train de faire leur ménage actuellement, en regardant les vidéos, Inch'Allah ta'ala, qu'Allah fasse que il mette la bénédiction dans chacun de nous, et qu'il nous agrée nos actions, et qu'il fasse qu'on soit parmi les gens du paradis, Inch'Allah ta'ala. Ok. Donc j'espère mbakula mtu madzala la fete ahimi fete tongozanyi za fete wako pia madzao pihi walomba kurengeleza fanya menage za mana hima rotari kurajia wanyu kula mtu alomba na tambu Mungu amtolezo mtu alomba disante kazi disante fete Allah mjande nguvu ashinde kena nguvu adunge darasa ashinde asome apare zi solution problem za izlawi insha Allah taala, hata watole na ananyahe na wajema zahe wasaidie kula mtu aliomba ana kalite atambu mbesi mtambisha Allah subhanahu wa taala amjaniye apare guérison apare unono insha Allah taala. Na mimi mtonswamihi nekawa makauli ni arongomba kamsieli wafeti au washtunzi rongo shimaore mana kula sikwa mwambiana ba video za ukamba plus harma psychologie harma cerveau tu ya bwa mumba nziro swafi mpushi ndo para swafi shimaore hata watu washindwa zielewe. Donc bewa mfanya effort maximum na izungu ha makauli makalima yalomba afekti watu pia tuelewa maana tijomba video nizifanya wami personnellement tijomba watu walomba mtasoma watu na utafsura etc akala rongo etc waya he plutôt tuonamba yo ça va plus. Maintenant, il y a soma et tafsur, le fait de rentrer un plan qui soit faire moi, je trouve zero za matini za psychologie na uzungu haba cerveau unafanya jijitinde tunge shomba unana problème in etc. Tampla shinda zi traduise ta wazelo za en anglais wazelo du coup shindo ndeta upare amba watu washindwa pare solution inshallah taala bo mtonswami ne kamba wa shtuza sali ambaka musi ele wafete mtu ndisa antuka nto regia tabukula mtu ayelewe insha Allah taala. Behar mwa avant aswandi sa maati jomba sujet zangu kweli zo kanunda watu madzas do displenya mba sujet zangu zo kanunda mana wamitu na regia tena mba sujet ni regia turia vili yon menya wakati. Donc twaliomba ana besoin ya sujet atorenga comme ça kula mwe sukuri ndi harma sujet zangina pare sujet watu wake na elimu haraka maana jomba harmonyo wao watu wanihira wamba vanu wasawa ke maraki bi watu fanya jeje watu wahiromba mimi watu na problem da gunha yangu nitofanya jeje ta problem ya helawi unwana problem ya majini unwana problem ya wasiwasi unwana problem ya katikada kula mtu anatambwe hembe simtambisha unwana wadi mbembe simhoza mengo simhoza mundu simhoza kula mtu ana kalite za problem za personnel mba wetu na Allah subhanahu wa ta'ala do wajwao problem ya alionayo. D'accord. Donc harmanyo pia nakutani elizera bzititi rabuzi ha wananyangu wanzanu wangu wanihirao na unvelishize message mbatsake maraki tout de suite. Batsake raki, comment on fait pour être raki? Là je vais soigner les gens aujourd'hui ou demain. Réponse à Shitu Morio mtukara qui déjà yo hazi
Anapo mtu akanishizia message ananiambia basi ndio rongwa tu de YouTube na mnawafanya tawafanyi haraki be maana tin kusija wara ile zao si shimaore rashinda rajwe namna yao wafanyi haraki betu romba yo suggère tu ile zao wakati wengine tuparona fasi insha Allah taala. Donc be harma ureb haujibu tu suala tit harma watu adisal suala amba tijwa madzawa watu mafundi madzawa ile za namna mtu afanya haraki au tindo tu ifanya toke haraki be harma question do na diswalo mi yangu personnellement harma avi yangu pratsa keraki islazimu usome za zama deja majini ujue muntu wao namna enshiwo na namna tongoza wasifanyao na tindi hijiriwo yodi mana nrenga wakati nilizo pia symptoma mbane kam pratsa ke swafiraki ajue mbane data tswasili wano problem ilio wanu tsani yelo mbani problem kada au kada ajue namna tsoyele zao ajue namna tsoito wao ajue namna tsoi ngali yao islazimu ambiwa watu mbana angalie video nasifanya bitu shina harma 1 minute harma 10 minutes njema mbana lazima ufanye kada tujua uwezi verse mwamba nga Qur'an usome au renga aya fulani aya za mtume Musa kozorongo harma Toha harma surati Yunus tujua nimbe ayazo basi ndio usifanye watu pia wanazo za ayazo tujomba hanyu pia nyu wengine nyu mna ayazo be msizifanyia tena musoma ismarsha okay ismarsha. Donc yangu nakotsani eleze tu mtu aliomba tsahake raki atafanye rukia asaidie watu insha Allah taala islazimu akina jitihadi deja be mtu ka raki kaija tu skuile kama be yo tsaha usome neko para watu waelezo morde namna mnielezomba kula sujet kula symptome ya sihiri kula symptome ya jini nielezao uzirenge noti fete ukenazo nera henda taisa utuzwaizi parazopia wao hilawa babu mtu wote so paramba stambi ama zati jomba harmoni wao watu wengi amba mazao waswasaide wa jamaa zao yutu ngia kusudi sofi maana mimi suona na bwa maraki wengi wasuona ba mazahazi wanywenyewe tumuifanyao wakati mwele was video mwele zwa jamaa zanyu msilihidziwa kweli msiambilwa mstezwa sheri maana msijua tongo mba wasalia kwa wasijua wa elimu za salemba msijua mbanyoka asijua elimu nouveau mba tukakanazo waleo watakadziomba watomura tasko za pranda mone de chinini boto voilà wakwenda mzungu de watu mordo wa hewa bilo vani jamba Qur'ani de bonesao ambayo kusingia ela usiketi zaho tu vinge na maji simple usomewe Qur'ani ulawe vale vone wala kusina problemu itsoko yote. Bon, toujours les bisous 100 €, 200 €, ou ça dépend de mon fanyo au moins, yo encadré wa comme ça. Mais, watu leo ambasenda harma dambi. Déjà, rangwa po mundu wendrao lani za mungu sushukilia balu wendrao balu abinga na mwana hamsika muhono mba mzihiri ha fundi majini. Unazlani sushukia. Wawenda na oregia tada gona habalu joke tsomba urumie shtu zile mgangi ule au fundi ule habazo usilani wakula wa urumia shtu za hezile usikonto ambako sitene Islamu neuti albakara haho isoma urenge na hirizu irungi amlongoju urenge na wengwa zitu fungu tsi wanata na tiji koko vuje usamidza samidza tena albakara mwanangu asimaru hauku amitsilo mati mwanangu amaru hauku ni tsimfungu ivuje tsimtlene albakara kaswirmba mungwe kaporo tsanganiha kushindi hali yastawi dhulumati wa nur hali yostawi shidza ya majini mazetwani ike sawa na mwenge kaitoka sawa na mungwe kaja karibu na dagobu liomba ba ushirikina mwanbao. Donc watanira mba tsimfungu na ivuje mundu ni na muhono ni tsimfungu na moja tengani ambazo normal makabasi shetani shindo mpara one toujours asmaru hauku titana albakara. Okay, ramonga ya tu de explication yo wanyuka mwe masha Allah taala tumordo msimuona jeje hajeje mbeliza Mungu. Est-ce que Qur'an yeswanya zida gona heba? Non, maana Qur'an ke kubalia ya melangewa na tini ya melangewa na ushirikina yo watu pia mazasijwa. Donc harma watu mordo wa disoso ala morillo wastia albakara ni toujours waske zero da goni be wanahirizwa zirungia wastia masakini wa monda kwa hano mabiro shuzoka skills bloki basi normal hirizi ça veut dire les sihiri chizungu aturongo mba ile tini amuleti au aturongo mba talisman na talisman wa gangi do irumia ufaransa bani tamaori wakiamba una bolwa hirizi memso ambiwa yangi wa bismillahirrahmanirrahim uone bismillah de handa yangi wa bali ndo mdise fundiu au tafsiri rona shtuzilo mbali nekatoshinda kashinda wala kasubutu
Maana hii tafsiri bala jombo tujomsika. Donc du coup de mana baba mbweni anda zirenge anda parako kwa mbahirizi barongi hada goni tujama riziki. Isukwa maruha tu stona zame basilish tuchinili na rengana ja guli za tu da goni. Aja rengana mzungu wako kwa mba koko ntafsiri na shpilo bani. Wiko kwa mjali hasira no mwapiza bwenu. Maana chini atsaja jouer series lo armo hirizi. Donc du coup mtu aliomba sidona mba ana blocage na didise na ikamba kafanywa rukia wakawele zewa atoa zi nekana hirizi la goni au nekana zitu maana hirizi lo rongola sihiri la blocage nekam kia hirizi même son blamba ini sujo protege paro sife ne ile ifanyi lomba ujoka na blocage arma mesha yao so mjomana na wana wao so mjoka problem da gona na mme wao so mjoka na tambu ya hazi so hazinu sondoka na nusi hazini problemu kalte de jo paro mana chini mana Mungu alawa harmai baraka ya Mungu ilawa harma balu arenga hirizi ile vale vulikia bakara yambani au vulikia albakara tawirenge na parcure tant que usamini bahirizile tushinde bobenje maumbovu wa madzabo harma mushrikina watu wapiomba Mungu waru watini kaswa mtu afanya morde wasimlaani maana rugamba mtu morde huyo nyagisi inama mushrikuna nyagisi mtu mushrikuna hiyo nyagisi deja. Donc imagine basulomba wonya gisu jorenge na Qur'an usivulikie utiana hirizi usimia na Mungu ya Allah tumi kula suku amna hurendani mwala Mwenyezi Mungu amna hurendani msuko sotini na bali hirizi lweti abalis Mungu asulani kile vumba tu zina lahe na udzililia sifanya pia zirukia dunia ndani tamoro paros paramba yo baba ngu na mbayo somedza shoni maori basi au vaimba jofantinari ni protege basi uzofete mba utoshindo tafsiri shtulo même si usona mba Qur'an ya ngwar mahirizi lo abolo ayo kusina draw room yani ikone da goni temoro watu akiromba kazi washtu twefanya hirizi usoma tu Qur'ani alhamdulillah aya ushindao uiskize morale beba mwenda nirana metslos vutsa mrono hozirengwa na mro c'est bien mais le mieux de wa nuile mano hitia moro sula pia watu shpuzaka bada gonba. Donc yudi shtu lazimu mtu ifanye mtratali harma ushirikina. Donc mtu alomba stafa akiraki asaidie watu yudi nimwambia mba yesi lazimu aelewe pia shtu morizo asome bebo spara watu wengi mbasfanya rukia be bwali mbazwaya manki wala kasawa soma be wasiketi tu harma ile wefanya bale kirika eskiri wahiregede uyo no mtu dagonvan Einstein wani mumjua wa masoma alkoli City Ali Einstein arongwamba mwenza masera sidola vutso mawe pareni ahejule nga kasfetule mwade barungwa mwenza masera de mtula ketso afanya stude uyo na tsabu changer chitu wala waika si modifier kasi changer imaendeleo ya ufanya stude ya heli Einstein arongwamba wode mwenza masera mumkia dola vutso mawe pareni ule mwade be unalomba kula sukustirwa sisikade namna ini student kesmar shikaisendra len kaisera kula sukuna tsa stilo yangi hedzina la baba henala maya henala kokwa stilo kaisera Einstein arongamba tanke mtu kabuzu dzarange stilo de côté moja angia shitwile basi bodi mwenza masera. Donc ça veut dire harma dunia nvani waskarsina droit raketsi tu harma enlimu moja rabaki tu banda sika banir siki fundi moja ni mvulikio de waya he tromper de waya tu ne islazimu ke naangalia na ushange na ufikiri basi mafundwani uvide nso wala wode mtu ndilomba wode mtu wa kweli ndio ne wote Islam Einstein ka wasala songa ka Islam be omisana watu de proverbe irongwamba mtu alomba ka change maendeleo yahe asifanya tongode huyo ne makata asona fete makesi marche bibala sikasiki arwa tanki mtu ka change maendeleo basi atoka kama mwende mwenza masera. Donc, de manamba, makato afanya shito namba ça marche pas, changer méthode. Makato namba wikula sikofanya deni, be usona namba watu wengi wasuregia na uhiramba unsomea unfanyia kadane usona namba toujours problème kesa. OK, wawe lazima udidi basi. Chini de lazima nifanye tindi tsugeshota watu wanaregia utena na problème de yini. Ou jouer ou changer. Bien c'est pas utiliser toute méthode de yo conseiller watu justement lomba madzas maraki wafanyo rukia na waliomba wasaha wajangi harma dunia la shirukia amba wasaha wasaidie watu zo pia zo conseil muhimu swafi yudi mana wamika oblige ne katifanya mturukia tafadhali tunamfanyia rukia silinde mambe ni mbele shize message njomba banu wafete ou kusfete mana imagine watu 100 tena au 100
pia utswaswanye pia wasilinda mbamde mbele message en premier urdela au kosa tishindri sina dashi tuzofanya donc du coup mpre mbele shize message unkatsimfanya rukia alors wa GG ça va donc mpre réveiller ouais ça message zanyu des ndeve omba basi umtakatsimlela mba bale katsimfanya rukia zuze etc donc waende lazima mbele message ile msilinde mba wamine katsamele akamsivele manami tsina nafasi yo déjà si tout le temps arma téléphone boy sam kambami se répondre ma question yanyu ya wadlomba madza wasivele az message be uregia marshare na zungwe pia az message za watu na wasuanya en fait yo tongo nziro soit na wami en tout cas donc même si msona mbami tsimbele shizen message en premier toujours mbele munambie ba moi GG tongo zani za GG mpara havi etc wami neyo jivia Dele femba watu wasilina paka wamde mbele message wana naambia mba na mtsifikiri mba ordela wawe ufanya rukia mwezi ulabira dera ngumu mwezi ulabira taloba ni tsijeti swanye na watu 120 koteni hunu watu pia wasilina mba wa croiser les bras arifanya rukia bani takasira mtu ajua na muswami hantuka kote morio be boalo mba tsoshinda mana obele message vona ba du coup mis par kama ne répondre tout de suite bima katilomba il dépasse 1-2 jours sona ba tsa répondre la tsafanya sinyi Vone kona tambo na shtu kwa ielewa utujoi wihedze inshallah tanda ubele message même ça ubele apuso comme ça in rappel donc yo na utani mwambie niyo mais en tout cas yangu ntani ele toujours de watu waliomba wana envie ufanya mbatsa fanye maraki en tout cas islazimu mtu asome en tout cas jouer shtu zihijirio harma dunia la zama yorongolomba le monde de jinn wanu majini ujumba ile majini yo shutini est-ce que lazima tayari est-ce que lazima kada donc yo demanda mba leovani harma sujet sa gérer ele dzevani yo sujet muhimu sujet nziro en tout cas yo sujet lomba kula mwanadamu islamu na kafiri islazimu wajue na mnawato zihifadhiwa na shitumurdeyo nedele mbatwa kio magia lo swane hao watu wengi mba senshi shtuyo watu wengi mba waharma tambu moriyo kawasinzia mauku wanatambu problemu kalte tawasalia mana mtu akio magistwana hayo mwenza masera wengina na mtu akio magieyo swani o mtu wengina mana watu ikiamba undasikia magistwani unumweza angia masera au le kasfete ule c'est vrai kasfete be problème yangina na mtu aliomba angia masera problème yangina mana mtu alomba na masera ule takakabutana shitumwambia shtuswana we agise tumuri we ana memoire heka noir moni kasina rien swani to alomba angia masera be mtu alomba sikia magistwani ça veut dire mtu alo rahana nkilizahe asijua shtu ya lazima ifanye be mafikirani afeti yo msika bali himbrongo dzana ina umwambia mba waye wabelo hana Mungu shtu donc be tuona tout à l'heure be en fait na kutatu watu wajue waelewe maana watu wengi famille nyingi zihira omba bani wata wafanye warukia talaka isla c'est normal iyo shtu yangina na mtu asikwa na madini iyo shtu yangina donc de manamba shtu morizo isla lazima pia sirisome Ça gode watu kia magie les voix dans la tête. Les voix dans la tête. Tout le monde justement retatu les wakia watu wala ghost wanai. Wala majini yo shtu yangina mtu alona mwenza masera yo shtu yangina na mtu akia watu wala gwa wostwana makalima do stwana we hambio fanya kada yo shtu yangina. Donc yora kutarie le zele wande iyo kama mtu akia makalima stwani hahe. Watu wengi wa yenshio. Pia watu wasiyenshi bebo walomba washinda waijere bebo walomba iwa dépasser wa ça veut dire mba lazima wazungwe solution nziro soit fois shinde waldito harma shtomana yo wade ka wasi wade mziro rana wotena okay donc yo de mana mba yo de shitutsa jeri yeleze lewan be na kutarabuzi amba kula mtu alomba sinzisa so alamba sake afanye ruki afanye wanawe afanye mpufanye wanahe yotsi tambu tuzo afanye wanaho kawastambu wazifanya hiyo shtu yangina bewa olamba tsondo wangali watu wawenze bo ça veut dire mba yo déjà danger ya wo personneli ondo soigner mutu donc la plupart du temps histoire zir paromanzi yani na mondo ambasenda ha mutu na mswani hahi c'est pas mba yo tuzina manziani na ujibiwa no mashaka ya upara orangula haho mba utieni amba usenda haflan kada wamsome Qur'ani mashaka ya upara wawe rakine kakusina zi protection morizo jua tumba tujua upare accident pareni tujua upare mashaka mengi pareni ba ola wao
Donc ça yo je déjà risqué, je zero déjà, même si premier rongo asirongo na utsehabe en tout cas mashaka madziro safu dia paro mtu manziani matini utiania de wanyu tuma mola amba msamwa dziswanya harmo palo naru afanyorukia ne onyona na mtambi hao watu mbo wanule rendez-vous watu mbo hijire situtu ile wanule rendez-vous ne yo de wanyu mketso mala gona imbana wasir zi déplacer rije na mgale tuna mnamkao kamsela tawenze be mafikira just twanitini matini ufanyorukia de toute façon vono awa kufanya matini matuso kuzdisante en fait majini wale wado jo défendre wajamwambia mbamlishe msfanyitse na rukia be madzaka msina tambu ile mwanule rendez-vous wapare wafanye hazi yao na mnawatsahau kushtumoreza pia isaha mtu afanyorukia ashinda kenazo donc ile manamba video man nisfanyo vole ne rahenda rai wasili vole ile kula mtu harmwanyu bauti jomba wasukutsoka tsena bana wasukutsoka tsena na mtume sallallahu alaihi wasallam amba wanyu pia mlilo bani mlio babo mwepara maha harma maha mia kamtsoka tsena babo donc taswira amba vwa mtu harmwanyu babo mba insha Allah taala atsoshinda asaidie watu harma shtu pia rasfanya taleo bwalo mba sinote symptomu shtu hijiriwo mtu fulani atawa watu wengi mamadzaso waile dzana wa jema zao même siraha kawasijwa yi zinia mtu akaona azo madzabo asikuna kamwile dzana ale tafanya urukiania lazima yake nangale video za vira kotele ule kasitide shtu rakojo yele za Leovani be shtu rakojo yele za Leovani tini kujafanya de difference watu washindo waelewe mba feti watu wasimenya wakati mwingi maana tini mtu alumba sikia makalima sitwaniahi songo makalima parce watu pia wajomba yo de watu akio les voix dans la tête usikia na mtu alumba ana possession ya jini video ya zuzi karengi wakati mwingi masha Allah taala na nyumkana kuraji bole mukaba muidunguta muisoni yode ni realizo watu ketita video ya ikoma janir ba nisikia moritina possession vale mpress kwa na possession ka kalite jeje wamisujibu tinfanya video zuzi tafadhali nda yale tsina nafasi ya ujoregia pia video mansuyeledza babo region ngali video apro himali za pre ujeneka kwa ile washitu wangina kama alo bani sikia ba mwana nyangu bana si chinini asibuje bizarre karsielewa saboka sina possession okay tsifanya video zuzi ndo ingalie tsieleza pia shtuzo au movezo yo kajeje tsifanya video zuzi na ndo ingalie basi bani kama mtu asikuwa na siri la blocage mtu du coup watu wasijamba kwa singalia video je pose la question les vidéos il est comme Leovani du coup sina regia tsana banjeni eleze shtulo déjà sana dembeli banza para okay donc zuzira kola gwa historia possession amba mtu sikwa na majini mba majini ya posede butule mba mwilwa he majini aseya hila gwa na muonesa maondo kariele zamba kwa watu mba majini yasingia mwilini mana wenye ndo wabenza fanya zurumbu wafanya za uzifanya wabishi masama wa tinini tawa ya gogora tawa ya hedzaswane hao wahizi paramba masha Allah wamunono bani wamifundi mziro okay ufundi mziro bijela kujua roho yao bwana ilio makati lomba usiroma mba ufundi mziro roho yao isone swama ondu yao isidunga tumengoni komsana majindwa ujereo sabdira mba kusina tama na dunia bani deja iborjeri ile zana ipartia mtu aliomba abelishizwa mazetwa na majini ambaye je amrenge place ya hemwilini wahe kabenze majini wali bwa simtambisha wa mrenge ya mwili riele za kalite nyengi mana chini tani regeti comme ça Diamarosa lewe fait donc bosu kariele zamba majini makatolomba tsa jacket mwili na mwanadamu watu watisante una possession za majini wojo para roho ya mwanadamu manade na kile zamba roho ya mwanadamu hakalitecha mwanadamu mwili wahe fiziki anayi roho ya hemba malaika do azonao anana eshtongolomba esprit roho toujours shimaore tsongomba roho yahe be partie ya roho emoja affecti majindo yonao yode bwano blocage za hozifanyilwao yode bwano ujairengwa wenda ila dzoma haburini yode bwano tsinzi zaho wailala shtu wiona tsinzini sabdire bode bwano shtu nilio partie ya raru ya wawe ili yone so maondo donc makati majino lomba mgangi ambia bon
enondo mrenge flan kada jet vola 500 euro vana bari mule flan kada wange masera mgangwe fatin wewe mwambia majini spécialisé ambana mwende mwapare flan kada habo hano kada même si kaji adresse ya on s'en fout le dina la hoto hili jua asijaje hopare wanolio wajovura tushtu ya hele roya hele wale waivingi wandane haule usumona mgangula si vitia masahiri to hili sa masahiri na osona tsinzini bo slash hula etc. Okay, yodi parti ya raru ya iroho ya mwilo ya mwanadamu. Okay, parti yo shindorengwa majino irenga wayo ni sama ondo ebubu wayo gada nikawa staha era kwa ile za zuzi de maana mtu alomba tsama idelezo zaidi naangalie video ya raifanya zuzi basi kari ile zamba makati majino wabelo hamba jahutema sera wa jahungamizi wa jahemu ilinaho wa jahutambishe woja mwilina urabzwa ja negosie na roya bio kangia tu comme ça barangoli njini ja mwilini mal singia tu no je negosie na roya bon relise quelques minutes ringier sinon ringier fanya tungoretsa ha orlawi be roya ho bwelo mbaka ivenze mwili wo wa hambilo amba protege donc yo kaivenze yo wana na majino na mnayo mdzonyo miri na roya ho bali asikesi imano kyo mautungu kyo zitunziro na bali majino ala tsare nge mwili waho wa urumie. Donc ujos di para harma qualité za tambu ata uparamba bwa shindriha roho iwana ni kamba timtu aswali wa mtu asoma baona babo mtu alomba na imani lazimu en fait roho ya huitso badibate itsowana na shtu zile bale ta bedele wonomba neka wonomba majino ashinda la gwanyo nao sabdilmba wa kushindri washindi roho ya dikosi so wa ili hizina mayao iroho yaho wasiri ronza au wasibubuwa na itorture na widzunya masinzano na mafumo mba itale babu wapare mwili wako dimana yona tumba wana majino asizina na utiasikoi basi jelo kweli washpihijiro afeti roho yaho swafikia maso ndo diba pia segondi roho zao wakostoa maksudi zeona maundo wenze dimana bilamba innamal mushrikuna nyajas mtu alomba mushrikuna inyagisi mana roho yaho yo Mungu aiumba ambayo roho nzuzuri ijetwa mwili mbamba ikena protection ile pare mwambu du Mungu alotsa hao wao jokuba lufanye rumbu uibirise shwile jeto we roho yakala zimu mwambu du Mungu uilisha kote ni orenge shuza shetani de uzite mwilini donc watu mordo watu ndo liba pia segondi zo roho yao yangia bewa yangu rakoeleza de mtwali wamba wae katsovenza be abeleshedziwa wa mtu danda ambeleshedzia mazeto na majini ambaye jamfanyi mwenza masera ya Yesu ane ya ibabuha yamfanyi ya impatsa aibu de womba wojarabu zwa negosie gentil mama katona mba kuskiri no aliwa markeza watu hule na udiswa kulale ramba mugeorasa bari swana toujours keskiri waswana bale roho ya namna uonaomba isona maundo na bale wao makatuswali no soma bale usijalia usiba hifadhi ipara hiwana na shtu zile imana mbao jai paramba le raswala baso itawaza mtu disante fetri na wana feti wa hiwana ustawaza moro de wasika watu wali demamba mpratambi homa jini wana babu muhimu wa yuka na udhu wana babu makatona makatushinda kana udhu mana sirondo saminru aswe tawaza atie shoseti komsa kula sasa ndo tawaza hunba mpara minru asabahatu ishitswa komsa abahina tu izi shoseti zombili wakasina oblige mbabalanda hose minru kula samana yo watu mbayo wa jeunesse wafu osaminru be mtwalomba stambia problem za majini imuhimu lazima wake na udhu babona babu si oblige mbake na udhu tout le temps be yo conseil haukamba bale ikena hifadhi mbele zai be lazima ujora zumbe majini au yo tuteni. Okay, donc à partir ya jini wale majini wajazonya usinzano iroho yaho na uibubua na uionesa maondo na uisamidza zitu na uilihidza na mayayo kalitiza shilihidzo mbaro yaho bali asikesi kimba mdamlihidze tanambi banasika tsiki en fait yo isi jompuseni momora tamuswali mkina concentration nzuri mana ujomba balo swalo bale shpuzile bale sona mu hata iso tumalizo swalele mana isikia tena bari makatoya dzonya waikutwa roho yaho waitia zonra makatuswalo tawazao roho yaho yojorigia basa itinini ivono afetwa we lede dala ulai swala Qur'ani dhikri za Mungu zile dala ulai roho yaho diko makatufanya shtumordeyo afeti zonra zile pia shtu zile wamfanyazo afeti zobaliha
Limano disante ufete wa tawaza mali zao do baso disante fete wa swali swala hota ukomesa swala wa disante fete maana feti roho ya huyo jojaya yo jovona pia shtuzilewa kozifanya. Ouais. Donc à partir ya babo de wale ojotsa hatula we swala nbalo vele sidza mafikira tumba harako la we swala nbabo swala ujo la wa swala ni wa la swala nbale waja para rejia tena balo akotsimba ndai tsimba tena toujours talera swala para uja tena de mama watumba même so faindwa na tino tozona tole tsinzinze waone sa maondo bikashindi zangia mwilini maana tini imani yao en fait soit protégée harmoi shtuza ozi wa para. Donc à partir ya babo wajwana mna majino ngio mwilini nalidala wolfanyomba majino motsangie mwilini wasona maondo swala zaho na shtuza opio swanyo basi wa moswali Allahu akbar ukizaho fitar maswala yao de harma zopia mana tin sofi majin baso nzongie mwilini hamanada mano kafete nourri, logé, blanchi, wa shahula ya he ya morongo atumba bon ine samza lo wani ntsan le mabawa shpilo tu swani wamamba lo tsele mabawa maboka mosa ndanu kama kartola ba ujo mpishie usila uswiki mbondo tsoma bali na bali shtu ngine na mori mtu amira envisa mtu amira la kwa mira mais c'est quoi inti ni tsena masha Allah taala kalti za watu zipara harmwa tangu na mnazomba kazi jwa tatu ngo tsefanya be narielewa mba jini lo fenya kweli na mtu sasa marangoma nikawa ono jini mbeli za ho erongwa tu bismillah lo fanya orkirtasi lo la luha kama okay Prince sala marangoma makatona shetu anaona jini en face yao walingalia walikabili na mneno arongwa tu bismillah basi lo la luha orkirtasi donc be nguvu za jini wezipara hahojo Islam pe somahani betsi répondre à la question bon toi jarongo kamba vanitsi na appétit mkini logine mais yako sena appétit la plupart du temps yo mauvais œil. OK bon donc makati shaitan majini wale waja majini watso ngie mwili na mwanadamu deja en fait majini makati watso ngie mwili na mwanadamu bana ikamwili na mwanadamu odi santé fetre odi sante tellement nzuzuri taona mbabaleka wasi matajiri dunia nvani rahana wai jina gya mwili na mwanadamu même suki alisoma Qur'an lisivwa matikal kizilalawa mati nilroambia mba ujonsomea mati no kusimlisha mshewa ho wajao be ujonsomea do monte bwana lio wavuta wasanu hanabala sika mati ni mana jine la tala mwili na mwanadamu afeti mazetwana fetu benza wadunge mitsakandro sepani kawa turongwana mneshi maore ambao benza wafanye shitu ibilisa aifanya waishinda wafanya shitu ibilisa aifanya haojua watu wabole haojuka wasijini muhimu rahana wao haoho maana tini ibilisa makatilomba Allah subhanahu wa ta'ala mumbu Adam Iblis ajamdisa mwanadamu raka katulwa roho be akadzaye hal ata ala al-insanu hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura Adamu aumbo afanyilwa statu yahe na Allah subhanahu wa ta'ala bili malaika zende harmwa tsana tsaza shimaliati wano shimaliati mzidu shimaliati zinzano shimaliati kalti lorengwa Adamu ajafanyilwa de maana onomba wa mudu unwa shinwa kalite za couleur mana shivandensi Adama kombo na irengwa bo hanu mbali na mbali couleur kalite donc neko zona mba mudo wa mshinwa babo tsoelwa mana tini ya ho mukini shivandensi bulo habini Afriki donc wakati yo baba pri makatamfanye Adam alayhi salam Iblis ajam par Adam mgalia rongwa hii ini tinitsena Allah subhanahu wa ta'ala wanyo oshindo umba kalitiza zetu be initsene mbiromba iwajoka de chefu shwande jwanzi donc histoire matatu pia si joabe de urenge sujet na gudu la l'argivia harmoin
partio babo dikuma kataja para adam na mnalimba zote wakasina roho yudi mana mba mfeti yortuelewa zaidi mfeti inshallah taala shaitani waikaja mwambia Allah makati amtia Adam roho da mwambia Allah mbatsaja angie mona Adam be amwambia Allah est-ce que raha kwa mtia roho ilo tushumbe tukaena tamana bani est-ce que ntujua ningie harama mwili wahe ni visite shkulo moni Allah amwambia mbatujua ungie uvisite fanya yote ya ujibia mondo wabo badi harama roho de kutoshinda ngia bo iblisa ngia pia harama mwili wa mwanadamu si tutu angalia jo uno de mtondo ko shifu wangu shimande jwanti okay makatala mwambia Allah mba shumbe no ifanya banini nzilemevu sene nangama pia moni unatoka mlemevu apra tukafenya mbele zangu c'est pas grave mana makati Allah subhanahu wa ta'ala ajavudzilia iblis ajavudzilia Adam roho bao iblisa sa diramba kondo dia jahima waye na Adam alayhi salam kondo jeje mana makatalomba manadamu ahimi tuka horonzo zimbabale wa shetani sudunga mbio do herata roho ya welala ilawa balo wasinzia bale basi uzofanya pia za mana chini wasadunge inamna iblisa mfanya Adam makatimba rahaka katilo roho akamori mtu asinzia donc les demande watu wengi wazona tsinzini wasenda mbio twasibobula ula sikwa kutulwa mundu wase dzunya masembe ula dungo mbio na mpanga tsinzini mara tini wajomba tsinzini hule kushindwa wafanyia rien neka kwa ile wanamna mtu angadzio zinzozi zile donc vosa diramba watu watsuilwa amba stuzir parole ovani en fait wamana tosangani historia Adam alayhi salam en fait usdi par harma pia maisha ya Adam rangwa umbwa ata ufaya heta makata tsonona peboni pia stuzimparo en fait wenda tozielewa utsuelewe wa maisha huya ishobani du coup makati Adam ajavudzule roho ajatlwa peboni malaika zimsujudia ajatlwa peboni ivo wakati yo babo iblisa tsahai wajamu azamto peboni beka tujwa mgetsa na moni mana teni mana Adam peboni mtukasinzia wao dikuika nziro wa yujo mtoa Adam peboni wao bon yodi historia hena Adam makatoka huko tuona mbele insha Allah taala de du coup mazetwani waliomba sevelo wa mwili na mwanadamu ajawa namba wangia moni sababu mana mba fetu atsawa dungi exemple ya iblis wajamba iblisa akangia harama mwili wa mwanadamu na iblisa makatashika shibare juma tanguliza majini mazetu anamwambia hey wamiminono vansina ili mpaka msinayo wamide Mungu wamide lazima watu wanaabudu wamide nti watu peboni majini wengi nao pia wamdungu iblisa amba ai kwelunde Mungu asifanya na miracle asiribana marke asiribana zitu diko tu pia jatombe harma iblis diko mtume sallallahu alayhi wasallam arwamba inna iblis yudha arshahu ala alma amba iblisa aundusha to yahe aundushiri yahe troni yahe ujuma maji baharini warmaswa ocean pacifique atlantique etc wabo hano babo aja undusha to yahe babo ahiri pia majina wambia amde shefwanyu amde Mungu wanyu wamide ni umbao wamide ntia watu peboni ama ntia watu moroni vabo mtu atsahau pebo lazima afanye zangu ntsahau ajimorwa basi yotungujeje wawedu warumba amba awanyesiza pia ziprovo yedza pia stuzilo mbinguni mana madzasijwa stuzilo mbinguni stuzilo pia kulabo hano aswanyesiza zi image du coup c'est normal mbabo watu mrata somo zi image tazampa mfanyia masairi ne mtuzona ok donc aswanyesiza zi image du coup c'est normal mazetano ajangia haramashtu wa mdungu iblis akatoa jamdunga iblis ajawambia akatoa na damu ajashimana jwati watu abdamu ajadzao zamana rongolo au banini ya inesi au labeli maju watu ajadzao na tawa ajapara leo bani ivo makati iblis ajambia watu wa mazetwa namba hey bon wami bradroa wangu de mtu tunafanya shitu wami naifanya tijomba kamshini wasifanya pia be muhimu harumwa zitu pia mtu atoshinda omwe afanya gudu
harma ishitu yangu yanjibia wami iblis basi mtu morde wonso mtiape won hangu je tona kabari basi utrogotini yoshinde mtu shinde ifanyi yote derule ijamba ha musenda mapoteze pia wanadamu pia wange moroni ne kamshini fashu morde mtu sunda fanya tangu nziro rahana hiyo womadza numero 1 zomheti swafi place yangu okay ajonsi harma ishiria iblis na majini mazetwani wafikira lao pia tini watu borwa harma mazetwani de mtu ashinda fanya maurde iblis atandake tsara mwishiria iblis watu pia ubai respect majini pia waapplaudiswa movira donc lazima wafanye tini numero 1 reglia handa wengi mwili hamana damu comme ça wala ulie deja ishitu iblis ipara makataka ngi harma mwili wa adam une fois ipara wawe baki babodi ha bon sipara numero 1 madzata harma watu waliomba waboro wa dunia na maana tsingi harma mwili wa mwanadamu nsienshi wambe ni mkomandiwo lara na mme wao kusendele o ziata mfumo raru ya hoa skukada au sku wodwa kumandiwo mwili wa mwanadamu une fois washinda wa ngiharma mwili wasikumandi mwanadamu wasimwambia shaula lazima ile wasimwambia nguo lazima ipinde ngonzo kunu kenjibia wahenwa maziati ni yababo maziati baku ya yababo yo yatozongamiza usinwe mazia juya kalite za zitwa amba wayeda kumandi mwili nao maana tini waye balafanya shefu mbeli za majini Jikuma katokia mba twasire marumbo hedza jini basi waihira pia wajema zahe na watu pia majirani wahe ahiri pia mazetu anamba na mngalie wana para sipara swafi shiria kalazimu na twasbiha masamata wabihi masamata ukuushe vani rofanya dua ya fulani rimbishi ya masama alhamdulillah tongozen birifete jini heya limrongo amba litsaha nyombe mbili azitunge wewe mwenyewe na wale kamsili wamfetish pihijiri harma mwili wa mutula hizo zile donc uko hingia mtume sallallahu alayhi wa sallam bandaru kwamba inna iblisa yada arshahu ala alma amba ahedza shato yahe shiri yahe harma maji kula uko hingia hira pia mazetwani kawasi talo mbaka harma hii apeli hiri wa jina lao pia ya baba na muze vole wawe boto trinini ufanya tini leo vani msulu para mtumba huo wako tanda swali timzia taka swali c'est bien tsenge ya hulebe wawe fenya basi wawe sambusa amba wami silo para mtu amba kakota na vinyu simtungu tano vinyu c'est bien be tsenge ya hule basi wawe mbanini arfashadi amba wamitsiro para mtu amba wakongadza fete wana na tufanya tawa wana ensemble bon c'est bien tsangelea basi wawe bon wana projet ngwa dzina munyaka ba jarongwa basi nati narungwa dzina la bon basi ule makata ja para na rungwa wami yangu naifanya tongo nziro maana wamitsilo mpara fulani kadana mmewahi bako wenzana wako hadisu wafikiana malgré problems za wakanazo wako wafikiana dukutsilongia mondu babo sina himsharibia bweni na himsharibia mwenye na himsharibia bweni na himsharibia mwenye tasi separe nrolo ile bali you distortion ifanya iblis msikap tule muhono mhedzana mnaini unuda fanya hazina ikalia radi unude mwana wangu prefere majini pia rubalwa shangame qu'est-ce qui se passe qu'est-ce qu'il a fait tinde ifanya na mtsifanya wa jao shitu puko urwa msikamo na uhedzanyi sidza pia majini mba unude mwana prefere wangu sa hadha waladi unde mwana wangu nde mwana prefere wangu mana shinda fanya itongo yala na koitsa okay shinda fanya itongo ibilisa ko zilindilia nayo dikwe mhiramba unde mwana prefere wangu devant pia majizaitwani ili mama jinle ikamwilini kalbenzela lawa paka alfanyiwe shitwambilo amba aje ifanye
na wale walona zirumbu wengine kama celibatary wameoka kada goni maana tini ile deshtu shaitani itsa waito ya haraka amba mtu asike na mme wahe. Donc makataja uparamba ashinda ufanya shtumuri sihiri la fanyi bamba la watu separation rongwa de majini watu wajarongomba majini aba so watu wapeo majini wao bwi amba henda tashinda separe mtu ibilise mwetsara mwashiria hamwambia amba leo bani usiketsara mwashiria ngwini bani ata ujibiwa nyisize majini mafenya wao ambao fanya hazi nzura na wao we mbaka mwishirakets dikuba jini leo ketsi tuwa wajibu ataru mwashirile bali na wanye sidzana otsehana odzi renga mtumbole vomtwera tamla gwa tuneta kasimvia maana tini apare shiria iblis afanya shitu iblisa swafa kuilindilia bo iblisa mu applaudise tu kule vale undi mwana mzuri wangu. Okay, yede majini. Okay, basi maana tinta iblisa aliomba shtuyo isimjivia swafa amba aiona mtu separe ashinda separe aiona jini shaitani amba shindi i menye nrolo ya mtu baba na mshewahi dibon fitamba harma zitu duniani bani Allah subhanahu wa ta'ala zimjibye wena mtume wa sallallahu alayhi wasallam de wonamba watu wanaofungia ile Allah subhanahu wa ta'ala wejibi wa telma hirana malaika ya malaika namgale tongoyo ba wo ajodzana maislamu ajona abudu tsena. Donc Allah harma lien ya mariage yudi shitu mjibyo Allah amba harma numero 1 mjibyo Allah de watu wafungia na iblis harma shitu mtuki yao de watu wafungia atwa basi iblis namba watu wafungia wale jofanya